Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ngeithia iciara na mwathani agocwo mwathani agocwo mwathani agocwo andũ a Kagumo mũrĩ okuo ndiagĩũka mũrĩ okuo ndathiĩ gĩcagi ndauga hĩtũkĩre haha inyuĩ mũrĩ a gĩcagi ga mũtirĩ a gĩcagi andũ a gĩcagi andũ a gĩcagi nĩigana haha andũ mimi nataka niseme watu ya Kagumo asante kwa kunikaribisha watu ya kahawa nitasema mambo yenu weka hiyo mabango chini niko na ripoti mambo ya kahawa ya Mutira Cooperative Society inatiguo mambo ya kahawa munajua ya kwamba wiki iliyopita rais wetu na mimi na baraza letu ya mawaziri tulipitisha ya kwamba madeni yote ya wakulima ya kahawa 6.9 billion iondolewe. Na itaondolewa ikiwemo ya Mutira Cooperative Society. Na mimi najua kahawa mumelima mzuri mukapata kilo mzuri. Pia rate ilikuwa nzuri. Lakini hapa Mutira wale wakubwa wenu walienda wakachukua madeni bila nyinyi kujua. Na mimi nataka kusema nimemwambia waziri ya cooperative na watu ya DCI wakuje hapa waandike statement ya officers ndio kama pesa ya wakulima imeibiwa wataenda kotini. Na pia hapa Mutira tukimaliza hiyo report tutafanya uchaguzi ndio watu wachague wale watu ambao watasimamia kahawa yao. Tutingetekera andũ marĩage thithino ya mũrĩmi. Mũrĩmi wa kahũa nĩ ahatĩrĩirio thikũ nyingĩ. Na mũrĩmi wa Mutira ararĩmĩte akarĩma wega. Kahũa kega kena kiro. Ararĩho wega nĩ mũthũngũ. Mbeca ciake ikarĩo nĩ officials a society. Na mimi niseme, haya maneno ya kukula pesa ya wakulima lazima ifike mwisho. Munajua rais alinipatia kazi ya kuleta mabadiliko katika sekta ya kahawa. Na mimi napambana na hiyo kazi. Na kazi yangu ni kutafutia mkulima soko bila mabroka hapa katikati. Na hatuwezi kubali wale maofficials ya society wakuwe ndio mabroka ya kuumiza wakulima ya kahawa. Nitoigudania ndio. Nimoko yatokea chukuzi ya horosho. Na mimi mwenyewe nitakuja kwa general meeting ya Mutira Farmers Cooperative Society. Yeguo. Leguado ito. Pia niseme tumeweka uchaguzi ya KTDA. Ndio mtapata nafasi ya kuchagua directors wale mnaamini. Na mchague watu wako na hekima ambaye hawataiba pesa ya mkulima wa chai. Leguado ito. Leguado ito. Mwe nyuma kore amusha kuthejete to nega sheri gaito ni mukoi tumana mubago wa guthomithia ciana na tumana gacheri na gacheri gaka dikega tondu ni karugamite nani niguo keha ni gukarehe gatire nyama ingi ngora mukuhana ni kari meciria mega niguo jugi atrele mimi nataka niseme namna hii nie ndire mundu wa kuoro to ni wa guthurwo ni nyuma thurire. Nenyo mwazurire. Problemu ya mwono na eho ni atiriri. Ado agenye nye mwono na wako wa dewiri ya Ruto. Na ado wa Kenya. Ate arata hake marede nye majaza. Ake nomu etekere. Nomu etekere. Nomu etekere. Na mimi nataka niseme. Nime hapa sisi katika mlima Kenya. Tulipatia William Ruto 87% ya kura zetu. Nimeona watu kwao hawakupatia rais kura hakupikisha 20%. Wanakuja hapa kusomea watu ya mlima ati wakisema sisi ni wakabila. Sisi watu ya mlima hatuna ukabila. Tulimchagua William Ruto tukijua si Mkikuyu. Kwa hivyo nyinyi kama mumepotea njia, msituingilie sisi. Muachane na sisi tuunganishe watu ya Mount Kenya waongee sauti moja. Leguado ito. Todo adwaya marenda matugayanie na mungitikira tuganio tugatharagio ta maimatheru nimukwanaria na mbere kunyitithania kirima
Ni adoiga na malewa kenyita le. Mimi niseme na mna hii. Mimi ni muaminifu kwa Rais William Ruto naendelea kumsaidia kazi ile amenipea. Ile kitu sitakubali. Ni mawaziri marafiki zake ati wanitawale mimi kuniambia vile mimi nitafanya kazi. Ile kitu mimi sitakubali ni watu wachache watu wadogo marafiki ya rais wanataka ati mimi kuniamurisha. Mimi nimeandikwa na watu ya Kenya na hao ndio wakubwa yangu. Na mimi niko na wakubwa wawili peke yake. President William Ruto na watu ya Kenya. Nimekuwa na manjana liye guwaya. Na mimi niseme na muna hii. Sisi ni watoto wa mauwau. Kati huo. Na sisi tuheshimiwe. Wewe ukitukana deputy president. Si unatukana watu ya mulima? Si ninyi mulinichagua? Isipokuwa Rais William Ruto alikuwa natafuta kura ya mulima Kenya. Mimi singekuwa naibu wa rais. I am deputy president because of the vote of the Mount Kenya region. Any insult, any abuse directed to Rigathi Gachagua, deputy president, is an abuse and an insult to the people of Mount Kenya region. Na itakubaliwa. Na sisi atuwezi kubali tugawanywe. Todo, togegayo kana, tutire na hinya. Adwa ito hinya wito, noromwa wito. Na kedo kenene keuru no kero? Kati huo. Toka shoka tukauga, besha igayo na weige wadu. Tukauga, one man, one vote, one shilling. Na mimi nieleze. Tukisema one man, one vote, one shilling. Hatusemi tutenge wa Kenya wengine. Apana, tunaongea mambo ya equity. Kusema ya kwamba, mtoto wa hapa Mutira. Kama atapewa 1020, yule wa Garissa apewa 1020, waturukana apewa 1020, kila mtoto wa Kenya akuwe sawa. Sisi tunasema, kama mahospitali inawekwa madaktari, kama hospitali, kama daktari moja, anasimamia watu 300. Sisi tuhesabiwe ni wangapi, tuwekewe madaktari moja kwa watu 300, wale madaktari wanatoshana na sisi. Tukisema namna hiyo kuna mtu tumekosea? Tunasema itakuwaje, watoto wetu wapati basari, wengine wanapewa shilingi 80,000. Wengine wanaenda mpaka ngambo. Tunasema mali ya Kenya iweko kwa meza. Ikuwe divided by the number of people. Kila mtu apate haki yake. Mimi nikisema namna hiyo, wanasema niko na ukabila. Kuna ukabila niko nae? Na mimi nataka niambia hii watu wanaongea. Wasicheze na sisi. Sisi si wakabila, sisi ni wazalendo wa Kenya. Sisi tulikuwa na candidate anaitwa Mwaura. Kama president, hatu kumuchagua. Tulichagua William Ruto. Alikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa Mwembu? Sisi ni wazalendo, si wazalendo. We are nationalist and we are not tribal. Na kura yetu tulipeana 87% tukapatia President William Ruto, si muti ya Mount Kenya. 13% ikapewa Raila Odinga, si muti ya Mount Kenya. Utarudi na mnalani useme sisi ni wakabila. How come nikisema tuungane, tunaambiwa sisi ni wakabila. Jamii zingine zote zinaungana na wasemi ni wakabila. Umeona speaker wa National Assembly akisema watu wa Western waungane. Kuna mtu amesema ni ukabila? Nikadiwa Gachagua kamoji itane komodora gete. Komodora rumete. Nimekuwa nazo jitane. Todo adwa itoto ge hako jitana tu hatari ni. No ge iguwa tora uge redio to kiugani to jitane umenye heno wati. Neke kilato mama iguwe oruto kiugwa to jitane. Neke kilato mado mafinge o iguwa no adwa mauti kinya. Todo togia hako jitana tutika koromeza ine keki ya kenye kegayo. Dere da to jitane, nige la gedie meza ine yako gayo keki kegayo ne William Ruto. Gaugato de gere no nene. Kulia ige, natulia ige, na kuwa uwele, siyarole nyingere, igayro kekine? Da uwa kuwa nedahetia? Noga mele hau adoitu? Noga mele hau? Nimoroga metelani?
Ni mwera togari ya maruga mera ni? Ni mwamera? Ni mwamera? Maruga mehari ya di? Turuere nyobaitu. Tukeruera Kenya. Gotide modu ugezi kuthondeka Kenya. Utabite kuthondeka wa Mukaguo. Katuguo. Aikodo ukiwata kuhuithia Mukaguo wa the kereri. Kenya nwe wadho kere. Idetoki nye wabiriria mwishie. Waumiriria mwishie uchoke uigwiza nyalo kishaki kianyu. Waigwithania kishaki kianyu wethie sub location. Wauma sub location yothie location. Wauma location yothie sub county. Uthie county. Uthie region yothie uthie Kenya. Kwe mutino haijwa kuba na igoro. Na turauga atiriri. Ungano ya Kenya. Kuunganisha Kenya ni kama vile tunaunganisha uchumi. Through the bottom-up economic transformation. Ata the unity of Kenya will be done bottom-up. Tutaanza hapa chini tukienda wapi? Lakini tusitishwe na mtu. Na tusiingiliwe na mtu yeyote. Sisi tupatiwe nafasi. Tuunganishe watu wetu na tuunganishe wa Kenya. Hauna hela ndio hito? Hauna hela? Uhoro waka wote wa niko dhodeka. Nito hivu dhaniria? Nidrame nyanimura iguete uru na nitogu dhodeka. Leule dhera tuadudiyadhi yehadu. Guhewadu wanini tuwa Kirinyaga. Aya kitu mumenjivye. Tuina Eko MC wanyu. Kawagui, niko na bali.